Njuzi sili tukiona mambo ya kuchangaza sana. Kuna jamaa alikuwa ametoka pande za Mui. Alikuwa anateremka na ngali ya Kitui County. Sijui anja tueleza mahali alitoka kufanya kazi gani. Alipokuwa anateremka tu alikuja tu hapo karibu na kwa Mbungu. Kulikuwa na kamto kidogo. Alipokuja mbele ya kio yake ya gari aliona nyoka hapo pande ya left. Alipoona alisema ngoja ateremshe hiyo kio aone hii ni nini. Alipofungua hiyo nyoka iliingia kwa gari yake mara moja ikamuuma mkono. Ilipomuuma hapo kulikuwa na wafulana wawili tu wakakuja wakamsaidia wakaua hiyo nyoka. Walipomuuma walimsaidia wakamfunga mkono wake mara mbili ili ifai isiingie. Walipomfunga hiyo nyoka ilikuwa hapo kando tu alikuwa tayari wamemuua. Walipoua hawakumaliza dakika kama kumi hivi. Hiyo mwewe iliteremka chini ikachukua nyoka ikapanda nayo mara moja. Kwa hivyo sisi tuliona mambo ya kuchangaza sana kwa kuwa tunjewahi kuona nyoka imeingia katika gari na ikauma mtu mara hiyo. Kwa hiyo tuliona ni mambo ya kuchangaza sana. Na kama ni mtu tu anafanya mambo ya kutumia watu nyoka waumwe, tunasema kama hiyo ni urogaji katika Kitui. Kwa hivyo watu wakanywe na wakae na Mungu. Waache kutumia watu nyoka kama hiyo. Kwa hivyo sisi huku nyumbani ni kichekani tu, tuko na uoga mwingi sana. Hata watoto wakiwaambia waende kichekani wakalishe ng'ombe, wako na uoga. Wakiona ndio hiyo mwewe, wanakimbia wanakuja wanasema mamu, tumeona nyoka amepepwa na mwewe. Kwa hiyo sisi tuko na uoga mwingi sana. Naitwa mimi Mulungi, mimi nimetoka hii eneo la kwa Mbungu. Nasema kutoka juzi kuna kitendo ilifanyika hapa, kuna msee aliumwa na nyoka. Alafu saw what happened, hiyo kitu ilifanyika. Huyo jamaa alikuwa ameendesha gari yake, alafu sasa mwewe alikuwa amebeba nyoka. Huyo nyoka akateremka akakuja akaland kwa gari yake, alafu akaingia kwa gari. Hiyo nyoka aliingia kwa gari ikaumwa huyo jamaa. Alafu huyo jamaa sasa venye alikuwa anajisaidia, sasa hiyo nyoka ametoka wapi nini watu wakaingia. Sasa venye waliingia wakaanza kuua nyoka. Yule nyoka walikuja wakienda kumuua mwe wakakuja akamchukua tena. Hiyo kitendo ilifanyika si ya kawaida. Ni kama mazinga ombwe ilifanyika. Juu hiyo mzee tumeongea na yeye na amesema ajiona kitu kama hiyo. David Musioka kutoka Motito Kalibu Ward. Mimi ni officer Kitui County na nilikutana na ajali juzi kwa barabara. Nyoka ilitoka juu ikiwa imebebwa na mwewe ikavuka kwa rufi ya gari. Kidogo kusikia kitu imeanguka kwa gari juu, usilon ndio niangalie ni nini. Ikatona na nyoka kwa kioo, ikaingia kwa gari kwa siti ya passenger. Kidogo kuangalia nifanye nini, akaweza kunyima kwa mkono. Kutoka naye ikiwa kwa mkono mpaka kwa barabara, na watu wenye waliniona wakakimbia wakunjia wakaweza kuua ile nyoka. All of a sudden kidogo kidogo tu wakitafuta venye watafanya hiyo nyoka waichome ama nifungiwe niende naye. Ule mwewe akakuja mpio akachukua huyo nyoka tena na wakapanda juu. So ilikuwa ni kipindi ambacho niliona sijaiona maishani mwangu. Na kwa vile watu wanaongea, watu wameongea wengi sana kuhusu hiyo nyoka, ni shetani alitumwa wala ni nini, wataongea, lakini mimi niko sawa. Nyoka ilikuwa kwa kikamba tunaita ngoa, sijui kwa Kiswahili naweza ita namna gani. Black mamba ni kizungu. Kwa roof ya gari juu. Yeah, nikasikia pup. Sasa ile kusikia hivyo, kutoa kichwa ndio naangalia nini imeanguka, kwa siko karibu na mti, niko kwa barabara na hakuna kitu. Ndio niliona nyoka imeanza kuingia kwa gari kwa kioo. Kaingia ikaenda kwa other seat na kwenda kushika gear, ndio niweke reverse gear gari simame, ikaniuma mkono. Niliumwa immediately, nilipigia boss wangu aweze kutafuta ambulance. So nilikuwa nimeona sasa nimeanza kuona mtu mmoja, naona wawili. Hiyo gari naona gari mbili. Akaniambia hakuna ambulance iko karibu, nitafute means ambayo naweza fika haraka hospitali. Niliona hakuna njia nyingine, nikuchukua hiyo gari na nikaita kijana ambaye tulikuwa tunasaidiana naye kuua hiyo nyoka. Kaingia kwa gari, nikakimbia naye mpaka hospitali.